wacho. Yeye ndio Mungu anasema. Ni gik moko te moko anuka gik mabecho. Kila kitu tunayohesabu kama vitu vyema. Wabi wenye lochope. Tunaweza fikia. But gimalore. Ingawa kile kinaonekana. Kakitio giligangla ni. Ukitumia silaha. Amen. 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 Yeye chundi mo niwilia. Lazima unielewe. Amen. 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 I want you to go with me, child. Nimesema haya baraka zinafanana. Amen. Amen. Nikichweche muwa tini Jacobo te. Mambo yote waliolezea Jacobo. Ema uon Esau ukudone Esau yeite. Yo babake Esau amemweleza Esau. Achari biwi njo. Amen. Kaini ni miju humu dalawu. Kama wenye mkubwa kwenye. Tedonjo hii ya kama nye bee yodeko. Na ingia mahali kujulienda. Mwenye sayo wacho ni kuhuda kata heri, kaka heri. Na Mungu nasema mwanangu kani kujulienda. Kwecho ketoreba angi. Mambo imeharibika nyuma yake. Wati namba chiele. Jambo la kwanza. Afiki etimuni tino wati. Nimekuweka uhidu tunisi mbugu yake. Nitinu pe. Watoto wenyu wako. Waseke tumudu kundulene. Nimewaweka hilo wainamie. Amina. Amen. Mwanya pewa roo yu wakubi njo baba. Mpaka utuwa wakalea kaulika kama baba. Kama nini madongo maji lao. Kama haya diyo vitu vikuu watu wanapata. Benitibu etumewena. Jie kuna baraku umenewachia. Udongo kakachia. Imebaki hata mada. Tukone siri moro. Atamueleza siri. Maketi yao ni Yakoboka. Yale nimeweka kwa chuma wa Yakobo. Ni maji. Ni zaki. Kurinyamu manabichimu kwa Yakobo. Unaweza enda kula kwa Yakobo. Kifuwa. Kama we ni mjini. Kini tubu gili gangila ni. Ya ukijua kutumia sela yao. Nitie teku ni. Yuko kwa mbuza. Golo muti. Hili kutua shingo. Eloni maruwadi. Kwenye mzigo ya mbuzi yako. Amen. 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 Nesai unengu mingato winji. Stahili upate usikifu. Kamu miyano kanyo munu winji nene ngato. Yo mana ninarudia ili mtu waelewe vizuri. Amen. Amen. Kukin somine. Saka proga bino mune nuene. Soma tena. Anoli chiki jimuni winji kakigwe do. Jacobo. Njega masikia usikia vile Jacobo anabarikiwa. Mino usudo machigi ni no nyode. Kendo nungwe utiki marlawe. Nungwe de. Akuru chaku gwede wacho ni ya. Miaza kumariki ya kasema. Chiku maru uoda. Ochalo kichiku maru kudo. Mali ya oo se gwede. Kamano. Kendo nyasaye no mito maru kudo. Mami ya penye mechi. Kamano. Kodo mume upenye. Kodo chambide vai mugundo. Kamano. Ubele minotini. Ogenu ni te. Watu wote. Tiyuni Jacobo. Kutumike Jacobo. Ubele. Libebni no kulureni. Beni ruoth kwa mweteni. Kaiti beni ruoth kwa mweteni. Uwe uongozi kwa mandugu zako. Kendo ya wote meru gini kulureni. Ronyi tinu pe. Penya kagochongi finye nyimi. Watoto wenyu wote lasema watapiga goti mbele. Ngato kangato mano kwedi no kwede. Na Mungu ni yetu wedo. Kendo ngato kangato mano kwedi. Kaito watu watu kiwani kisiri ya hiyo. Hili jambo waliongea kisiri ndani ya nyumba. Na Isaka tamo reka nusichi gigi Jacobo. Na Isaka kakataa kuweka siri yake na Jacobo. Kiani bivinjo le? Kijikana nilele. Na Esau mwono donje watikani. Na Esau wakaingia kwa nyumba. Amen. Amen. Tuchuni Isaka siye. Na moyo wa Isaka siye. Nego mkwe duwode mkongo nyolome Esau. Alikuwa na tambani kubariki mwono wa kwanza. Amen. Amen. Kwa weche mano uwacho kina tenema Jacobo. Maneno walio semea na Jacobo. Majakobo kwarumi kini kivuni kijia reo. Jacobo akadhania wamejua na baba yake peke yao. Remo peke ne pi. Damu ni mzito kushinda. Koneno nyatine makache. Aliona wake wa kwanza. Dalama nyolo na etekie. Mahali boma kuzwa siu za isi. Mauni kionyolo nyatia chiana. Ambaye baba ameza mtoto mmoja. Lebe megumborie beigi ni tulauchia. Ye pia utasa imemkimbiza miaka 60. Kukopono nyolo tuko kinerudi. Paka alizaa wakatoka mapacha. Huyo kuka chunye lera. Na anamuongea kama hako na rosafi. Huko ni chunye lera wajoka tera. Tuko na rosafi sisi watu wa tera. Unanulu kakasa ungi kakorodua a. Babangu aliniita wakati sasa kama nataka kuondoka. Kumanyo oda, kumanyo kutha. Akitafuta kwangu natafuta mbegu. Ami saa chicha kudiga. Nabi siya wa saa pia inanishia. Ungato kugwezi gilwe tenono nyatina. Na muta barikiwi mkono tuku. Tumumu wacho wacho moro. Na biblia inadokesa jambo. Niringi duwana.
Kimbia unitafutie. Ilosna unitengeneze. Mamit kaki jalos. Yile damu vile woki. Teninga mane epi do esaka nene sa. Yule alia kileza esaka ni esaka. Itakunya niko ki kaki jalos kane wegi kechi. Angeweza kuandika vile umekuwa ukitengeneza kama. Mino kanu ni gwe. Alimwekea baraka. Amina. Amina. Tokala loko hawi. Na bomba inabadilisha bahati. Mwenye ni kubenesa Esau. Bali ilikuwa na kwa Esau. Tohari loko rebe ndio Jacob. Na hiyo bahati inabadilika na kwa kwa. Tokae Esau biro. Esau akaja. Unuacho ni prede Babilonia. Na babake anamwambia kwa mstari. Wingi kama kurutuo giko. Usikie mahali sasa. Ukone prede Babilonia. Isaka na odu wako. Unuacho ni Esau ni ya. Ne, asemi ya bedo uwa kuomi. Namba chiel, nyatina. Nambari moja, mtoto wangu. Asepu sodoga mawacho. Nimetoa kinywa changu nikasema. Ni Jacob mani mwandu. Jacob ndiye akona mali. Jacob jatelo. Jacob ndio kiongozi. Jacob Ruth nalona. Jacob ndio mfalme hapa kwangu. Monichimka Jacob. Ili ule kwa Jacob. Ati mimi sumbane. Nitakuweka uwe mfanyikazi wake. Aloki jeti chedalane. Nimekuweka mfanyikazi wake bomani. Aketi ngama taka taka. Nimekuweka mtu taka taka. Asemi ibidu Ruth 10. Nimemumba awe mfalme kwako. Ufuno ni siri namba chia. Namba reo. Amemwambia siri namba reo. Asemi yewe tena duto ukajuti. Fanyi tinu. He! Na watoto wenu wote. Ejo kunye neosiki. Ndio wale ambao watachinda sio. Ndio mwenye loro kako tuwe kwa ene dhoko. Ndio naweza watuma kama kuna mvua wachunge ngombe. Ehe. Ndio asesire gicham gidivai. Kecho ongeode. Hakuna njaa kwake. Amie chamta mie divai mongi kimoreni. Nimempa mimea na divai hakuna upungufu. Ehe. Angokoro maana timu ni boda. Upenye ni tena ni kama kikideregi madongo. Akamuleza hapo penye nimefika ni gani nimebaki nayo. Aha. Mie sawu na wacho ni wun mare ni ya. Kwa ratebu tingo doge to yuwa. Mwenye nguwa kainwa mdoma kalia. Onge kata hawi achia lugura. Baba mimiye teni. Baba umemupa yote. Onge kata hawi achia. Hakuna hata bahati moja. Mani wena. Baba umeniwachia. Kweda anbende. Abenyo tini abenyo koti abenye kigweda. Mimi pia ni mtoto wako lasema unibariki. Mm-hmm. Yes, au noti mwadwane, no yuwa. Kaito yuwa, kinenomi uonu wangyo yebu. Yes, au wakalia mpaka macho ndo wake ikafunguka. Kondido wanyo pinye mpaka pinye gani? Waka ingi hapo chini kwenye aditi. Aha. Kendo uonu mare Isaka na odu wako, na wacho nene ya. Ne, garda kinido bedi mumeo. Ochako manyo gimani udo unechunye nekechi yuwa kugolo gimoro. Anatafuta kile kilicho baki ndani ya mwe kwa mwana kilio kenatuaki. Kuna wacho ne mani bedo luo. Niliwambia uwe mfalme. Uwete ni utini. Mandugu zako wa kutumikia. Yodala ute okulurene. Mabo watu kwenye pia wa inamia. Tutunita mrego lugige Jakobote. Na mwe wake na mkataza kutuwa bitu. Watu wano watu jako mperuga boro. Yale liyo mwelasa kwa mstari 28. Amina. Amen. Amen. O watu neprede. Kodadi gochiko. Anamwambia kwa mstari 39. Ukuni yako ni kardaki nenu bedu mumeo. Nasema makao wake kutakua na mani. Hata koto ongea mie to. Hata kama kuna. Ibea mii karga kumumeo. Nami pia nimeumpa makao ambayo kuna mali. Tomu wa male polo mlokre ni pi. Maji ambayo itatoka juu mbinguni itakuwa maji kwa mali. Gwet polo dhidro. Baraka bado zimeenda sana. Yani gwet mubiru gisigu. Ni baraka ambayo imekuja na chuki. Jakobo kuchamu kapoda ngema. Jakoba hali kama bado ni yugaji. Jakobo kudheho kapoda nitie. Jakoba hali nimaa kama bado nipo. Wabiru winyo ye giko maripapu mungu wenu. Tutaelewana mwisho wa. Akoro wasoni kipinye prangwenu wachumo wacho. Songe hapo chini. Lokoni nyatina. Akamwambia mtoto wangu. Wakotu yokatuni. Sisi ni watu wa mbegu wa suja. Wajomo kuchamu kubedu pinkono uretie ngegi. Sisi ni watu wali tukiweka mkononi nyuma. Ibrahimu uorao manye mate. Ibrahimu babangu walitafuta na nguvu. Kidaba lek niluwenye manoba yogo. Gati ya malek na vita liye kwa kielekea. Kalubi rumo singo nyakachiege. Wakati likuja mpaka kapeleka bibi yake. Kwa rudu kakadu chimu kakadu amadu. Hila pate jiza na zakula na inoke. Kwa kuwakuthi maroteke. Mbegu zetu tuga. Kata semi uwadu gigi. Vila nimempa ndugu yako iti. Kadu amigi moro macheno. Kuna kitu nataka nikupe. Ya bono tonge nweti. Nimeweka mkuki mkononi. Yes. Ini gigi te. Vitu vyako zote. Nichamo gili gangla. Utakula na selaa. Kibene mwanya. Ukua mnefu. Novigo kineno. Ataenda mnaye ukiona. Kichunge papidage dhirino. Usimame wanjani ukiona. Nikau koneno. Umoja ukiona kiona. Nyaka sama begeni. Bake wakati nimeketi. Esau uchalumu meu malo Jakobo. Esau ni kama mwenye mali kusinda Jakobo. Get modi temigo le Middle East go le pote mage Esau. Mafuta zote kutoka Middle East zinatoka kwa samba la Esau. Kama warabu teodake manu pinye Esau. Mahali warabu wote wanaishi ni nje Esau. Jakobo dakinyaka kama onge kwa.
Jacob anaishi mpaka mahali kumekauka. Kitu naumie tu. Kwa maana alipewa tu. Jacob chiku pinya kama tado. Jacob anatega maji mpaka ya paa. Jacob omo mafuta kaka Esau. Jacob anatoa mafuta kwa Esau. Nyaka kaunu mauweni. Mpaka siku ya leo ninapoongea. Giniki mwenyewe kinyaroda kuiga 100. Wanao mafuta ya kuishi miaka 1000. Kiniki okunyemo. Na kwao hakuna mafuta. Esau nauko kwa komando arugie. Esau alitoka ije kutafuta kitu chake. Anaronga mapua mabiru uoke paume. Nataka mshujaa ambaye atajitokeza. Uko ni nyekai huduma yao. Anasema wangu anapata kwa urahisi. Omaya adichuo vigo kapango. Ameninyang'anya mume waendaye nayo kule. I don't care kama kama duo. Nimebaki peke yangu kama bibi mkubwa. Anamadonge chom mara ngachi mara bala. Mimi ndo nimebaki kwa usha mlango wa boma. Watch me watch kaunu ruo. Neno ambayo umetaja wewe mfalme. Nigwe chalkenorom. Baraka yafanana ina Ana basi tungubira ngani? Mimi nimetesa na umlango. Kale jangla belu eta. Kama silayu sawa kwangu. Nikimaje sumugike na gikapo gigike. Kile ambacho wasomyo mfikia nitafika. Nikwalo kela bro mako gelo takapo kuwego alobi. Kile ambacho biashara inaleta nitashika mkono. Ile mune giwinji kwa be. Wewe ndiwe lewe tukiketi. Amina. Amen. Ukoni nimeni mangiva kumle jangla ni. Utakuwa mzima kupitia silaha zako. Tokai ni yule lodge. Na utakapo pata uongozi. Lodi nugo lodge kinyutinya fena. Hilo mzigo uondoe kwenye shingo. Chenenia. Manisha. Inyalo wekulurine. Unaweza wacha kuilani. Inyalo wekiyule. Unaweza wacha kuilani. Inyalo wekulame. Unaweza wacha kumwabudu. Inyalo wekutuo vili janilani. Ina lingana vile umetumia salaha. Hata manakia ira sana. Hata ukitoka hapa kwangu. Kitoka ngama fitino mako. Ukarudi kama mtu ameshikwa na fitino. Kwenye kobo kati. Yakobo sikutumikia. Okakulra ni. Sina mipo. Naewe, sawa. Nimependa usawa. Amen. Domo pia mbono. Jioni huo. Ema Jacobo hei. Ni Jacobo akakibia. Akiani kwa wami njole. Sunga elewa. Domo pia mbangfuno. Naewe, sawa usiri ema Jacobo hei. Jioni huo. Pakwelezea sawa usiri yu Jacobo. Na odiki die. Alienda na mbuzi. Na odiki do. Alienda na kondoo. Na odiki lo. Alienda na shamba. Igapura ni okosa andore. Miaka 20 akiteseka. Esau cha mungi kwa nune gubeni mwagi Jacobo. Esau wanaala yale inavyofaa kwa ya Jacobo. Minjiro kemo kinyanu minjore ni pia. Uwezi ukaielewa. Odhiyamu nema Jacobo ringe. Jioni huo ni Jacobo akateka. Inuwaje nono. Na mkono tupu. Na manye kawa yoke duwaru. Yule ambaye mwenzaki akienda mwenye. Tenu makudia li abilo nego. Yee anachukua mbuzi anachinja. Amina. Amina. Na makaji udhi njimu nya sae. Watu wakienda mbele ya mungu. Esau dhigi chamu. Esau wanaenda na mimea. Jacobo dhigi michiae. Jacobo naenda na mbuzi. Watchman watch ni no meo Esau parone utio. Ili jambo ilio semekana ilifanya Esau wakafikiria sana. Majakobo muku ngwech. Jacobo ndi akakimbia. Madalo dongu niga purareya. Paka boma ikabiaki miaka. Kwa chamu luji wani. Kama nakula jasho la mwenzake. Afika kisa tugerangai. Jiu vile umumbea katika bumalato. Noku mirangati mechamu kibedo kirieti endi. Au kumpa mlango ya kula. Enangati mimanyu chonge timu. Unaitafuta kule janguani. Orangati mimanyu kitio nina sae. Ni mlango unatafuta kwa mtu mikuni. Orangati mimanyu karoma leo ni kumulato. Ni mlango ambayo unatafuta kama mtu. Kuna rangani nyasao seta mojo chia. Uyu mlango imeshinda watu inyasina. Mnaolo korene gimodito uoto neko chayo nyono logitia. Ambayo walijipamba na mafuta. Rangani odoko certificate mangenyu wegini ebulo. Bomba hili imereje. Yesa tedi mimi. Adonyo niki Yesu Manuel leganga ngomea. Ni mwastaki kama nikuita na Yesu. Emaona chama goda alani. Nataka ni yale naye ili goma. Nureka kituko kode. Inalingana vile ume. Yomoko mtiki lwenye kikapudi gini nyingi. Wengine watamaliza vita zao kama bado. Yomoko mweno dhigo maginyu waltogeni gelweni. Wengine wataenda wanazana wanavita. Yomoko mweno dhigo mwenye uiger sim nikapogitie kwa lweni. Wengine wataenda mpaka mwanao watu. Nureka kikedo. Inalingana jinsi umepigana. Nureka kikedo. Italingana vile umepigana. Jalumano odio dalano pinyo chimorombe. Yule alifinya ilo boma alitoa kondoro. Manuel noko alo ni siri. Manuel alikuibia siri. Uko ndalane. Ili boma. None ngu nyifini somu. Likuwa na fawa tutuwa kwa somu. Dalane. Ili boma. Ini manu nengi beri jatelo. Wedu uge kwa kiongozi. Dalane. Ili boma. Ini manu nengu kunuruku ni. Wedu ulikono ina miwa. Nganeka ngane no uti ni uwo. Na mtu fulani alienda mbani. Moloko simbo nengi api. Mbaka akabadilisa tajia. Ya umi ukoti api ni kare. Yumana begu yoko ya toka. Urani gie koreki tiebo penji. Na wanakukua
Nyasaye okudho ni siri. Mungu amekueleza siri. Ni mwandu makang'ane. Mali za boma fulani. Ne mar odu. Ulikuacha kwetu. Ino kumi kurembesha mwili. Wewe auja pewa kurembesha. Omi mwenwe lokeje auni. Pewa mwenwe. Ratego girwa mar lwe. Gachwa mar mwe. Yule gari yetu kabili. Osemu range manu se chu. Kuelezewa malama maybe. Kwa nini Yeremia nyalore? Yeremia inawezekana. Bana kaki tugo. Wila umeita. Ni waru kiluati. Ya wakomu mkononi. Kani ni lepi mikef. Yunaweza kuzi. Nibia walete. Amina. Amina. Kaki tugo miwaro. Vile umeteza na wakomu. Chala chala. Inafanana. Amina. Amina. Geche ni dalani. Kuna magari boma hili. Benda ni odiko ni nubiki adi. Hebu ulizo odiko alifikia dala tegati. Niko nubiki adi. Kuru nigi gari. Akura gari. Benda ni odira nietu no way adi. Hizo odira. No come on. Okonyo masekondari. Akufika hata. Ben Geoffrey ni no way adi. Uliza Geoffrey. Okonyo masekondari. Akufika. Gechigi uwokanye. Haya magari yametokea wapi? Ngeyo tugoge waro. Ujua vile unaweza cheza na ukoo. Ngeyo gikmano nego bed magwa. Ujua kile ambacho ilikuwa. Kwa sababu na kuongo noa. Mungu alikutangulia. Elwa kumar paro kipuonyo. Kupulewa ya kili. Mimi ni tayio ni mimi okatoka die. Paka useme sita kufa. Kwa ngose neno gigena. Matoni pangu chameone. Okakula na dalano kapuko kuyore na. Sisi ni kaina mia boma. Okago choka pende dalama ne dawo okueche. Sita sai. Oti boma mai nyanya. Okakula ne basi na pena maduongi ni made. Sita mia. Katani nukech! Hata kama nalala njao. Umasi nyafina ukumia kama doyo. Nalika wa mtoto wangu sita. Olala mai mese na dhia tine. Mwaza tafute marika zangu. Oka kula ni mbasna. Chuzi nika inamia rika zangu. Uwe kaka wanakijama pudigibela. Na ukea kama bado kuna wanariyati. Inga minya loketi maloki mabedi vimi duwaro. Miaka maina sapa ni listo uwe kecha. Eniga makati wati manisa hauti kase chiyo. Miaka ukisema na satisa ni mene. To inyo dumi kodu mami. Na we kama ye. To ganda ni ye iye. Na kunai maragu idani. Toka pani gani roma de kapuli kwecho. Sijui kama miaka 3 bado kwa. Kaki se tugera ngane ma. Mimi nimetembea katika mlango ulio mbaya. Siko ni anose mie sau mono tele na. Wewe unasema sau nilipewa. Doko nani anabiru kula nande Jacobo. Niliambiwa nitainamia Jacobo. Nipo da chen madau no doe. Ile saba baya nyanyaka ibedi ya umeurade gichuri. Yawa. Dala chel makuo turu nutie. Moja baya mbona yako alifanyia. Ibiore nyapema roma chia. Bae pap bangato nyalo dagi. Kuri nyasaye sikunto ongewia oh siku soma chiabe monolo yako watu nishinda na udi mabayo begi ewa watu marwa na winjirena nena baye nielewe ngia nilwiti nibe tazama mfuni yako ile kimani ikate lwata maana mika chabu opinyi mbe ulimwengu natago yo chelewa awatu ni kwetu kichal imesema ya baraka ya fanana amina amen bolore inalingana taka ngati tuge pauni vile mtu ametembea onjani ngati nyaro ndio kapuku tifu ikachia mtu anaweza ingia kabla hajamaliza mwaka mmoja ndio pigi popo kicho kama vikia vita bado kau pigi popo kicho umechukua mfalme kama ungechukua abiru mane ungatachia nitatafuta mtu mmoja mangi yoda lagi ambaye nitasema kwao maneno kama dake anaona maji yanaishi maneno tu amenyeke ni ogoya anaona tu ambaye mgoni maneno yuko jika kachalo hata vile inafanana huu inde ite mahe anasikia kwenye masikio nicho atema ni ratego zile ambaye mlingu manori aliwete mondo gamgo dala ndiye nilosha mbona sikio matalo chalo ikimo ido tiende paka ni kama wewe umepata kinyo kulimo na jamani konye kuru konyi wale uliosaidia kusaidia bidwa ni kulu ndege unataka ili uinamie bidwa ni nyithindi utinege ili watoto wako amtumie kitu nini ndio kichicho una nyithindi fi na wewe ulilala ngia ukilipa karo amuiwa goro ulibaki mtu amebaki nyuma kikima meru nowe kwa sababu ya mayatima mamako aliwa kama dala unodongi dichien mahali baba yako mbaki mateko nigi misachi nguvu zako na mshahara amandi gimundo ni okay team hata mshahara kwa nyama kalogi udi nyeki nilipita na nyumba ya mama moyo kama sara litie nikamwacha kama kuna mshahara mimi hapi na kalogi mondo ndo kangato bati yako nilala kwa mtu kila mtu ni dugu neodi na ukishuka mrudie kwako wala manilo kwa ketore biashara iliharibika teko mani mundo gorumo nguvu ambayo iko na kingo ngi tindi ukirudia watoto uchalo gimagi kendwe ni kama wametoka mkononi na mawiji yoge akura yula na kuelewa te hapo je pa na ufundisa uwanja kwani watinia video kabea ili jambo nimesikia maana maana tekta mi wakati ni kwela mwenye saudi huko mondo parna mungu amerejea ni kumbuka ukinisema kama ni ngakura unipeleka bali nitajia mambo choka pinde yoma na akoni ili mmoja mambo ni kuelewa story anwani winja nataka unielewe muone amen amen
Ayubu na wote prali ugochiko. Ayubu alisema kwa mstari 29. Kani wenye usidhire. Kama kuna vita imemsukuma. Kwa chaku prali ugochika wapi? Kuanzia 29 hapo. Kwa nitenda lo magomba. Kuna wakati na itamani. Wasome pio pio. Tusome kwa haraka. Muna chikra die prali matendo. Juni luke niende kwa mstari 20. Wabiro winyo regi ngata chela. Utaelewana na mtu mmoja. Ewan, wade. Kari ubu na wacha kwa boyongero mare kendo. Mo wacho ni. Mara beshe, kaka na abete, na luma choa. Enga manya la ugombe pauni. Ni nani anaweza tamani katika wajaku. Kwa ni Manuel. Anasema Manueli. Mchinda lomo kwa malala na. Una wakati ambaye ninapoteza. Na lomo kwa pusorelu weta. Unalo wakati imi torokea. Lala na pusorena jasai. Kwa mani kwangu ina mitorokea. Kuta pusorena. Hata shambani langu. Kwa manani nchia wacho. Watakatifu nilisema. Ninti kutha ngweni Lilian. Unalo miba miine Lilian. Mwakati dagi winjo wa sani. Kana kama ukimekata kutiusikiza. Na lukiru kiti ni winjwa. Kuna wakati itakuweka. Mulo pumo namba chia. Mulo miba namba moja. No chuji na lomagi yutsiki. Ilidunga watu wakati walikuwa kichwich teko wagira walidumwa sababu nikitaki bisiku walikataa kwenda shule nikijiero chone chon walitafuta sherati moko noti maboshon kuna wengine walifanya kama sababu chikonomi ungekalo ndwende kote hayo maneno niliyofanya wakapita maungi kimonyiso nina gebara mpaka kuna kilionyeshana machuo choko chirkud mon wataumwa kakoja sina makikalo na logi magetino mpaka wakapitia remane kilo kage pendo bo hiyo damu aliyopitia ritukienda lo magiti ina wangojea wakati wao walijoma gombo siku kauono na wale watamani Baba ni baba kedoka kata siku. Baba ulirudisha hata. Wani kama gombo nyateka huo. Una yule anatamani mtoto. Tatete ngeo kama na wite. Na alijua mahali alitoka. Na mmoja gombo tendo moka nicho. Alichukua akaweka. Mana kuona namba chair. Hiyo ni mbiba na mama. Pole teke na lutio. Sio rahisi kuiona. Kama uchui hiki ya pin. Yaweza. Moku fail ni kitu to mara mama gigi baba. Wengine wali fail kwa sababu ya kitu. Moku fail ni kitu kunema na kidedu wale kwa nyika wede. Bali walienda kutafuta usaidizi. Mmoja unayacho kwa. Kundi wengine naola wao ndio akapona tena. Haya vita ni nifuate nipata. Mika una fail. Nikechiki kwa natema. Paka leo nimeanguka kwa. Kudona barilio. Miba na babili. Wachujie Kenya. Ili wadunga kwenye ndoa. Yomoko ni wiki leo kendo becho. Wengine walikuwa werevu sana. Sangee manege donje. Mlango walioingia. Na mloko kuongo ngi. Ndio imebadilisha. Na mloko kakande giparo. Imebadilisha fikira. Ndio watu ndoka aka fail. Wewe usiku toka ni. Torangaji ni. Na hii goma. Yesu Kristo. Haleluya. Ukende mabeto nado kijalweni aliolewa akakutana na mokinya leo goparo kama magi dongo dala wande wesu kaunganisha kili bano betuma mono moko podo kono nyaka sana hiyo ni miba mbaye wanawake wengine bado mono mono moko mabeto ro kwingi kile kitu ambaye amefikia mono mono moko mabeto dagi huko kwingi kila ambaye amefikia mono mono moko mabeto kwa juu kwingi kila ambacho ametaka kwa mono mono dalenge huyo sobo amebeba bomba kwa uchone kuome yeye Tapuru lewe korpa. Tama kwa nami kwa mwenye. Omanya piku madu wange banga wana. Atafuta msiku. Hili wangeja bayo. Hala hito mwenye. Hakuna mwana lemo watine. Ataka kutembea mwenzaki. Mamo chuoge. Hao ni mwenye mwenzaki. Oonge freedom. Haa na freedom. Kutila ngani yodi yoparo na. Uyu mlange menefinye. Adamu chichiemu. Hey. Hey. Kadako marake. Hey. Manoni ngani nala nyingi. Hey. Manobe kudu mochuji. Hiyo ni liba mwenye madu. Kudu namba de. Liba namba tatu. Ochuji enyo. Imewadunga kwa kwa zao. Mwako njua locha kwa nani kimarachi. Wengine kuzaa ili ya mziswa vibaya. Uchako tugii kwenye fina. Hey. Walianza na kuzika watoto. Uchako tuguukineko rami. Ameanza lakini ametoka kwa mbabu. Uchako tuguukineko fuo. Ametoka akiwa mzinga. Ukoni hatu nateki nyuale mochuanya. Mimi nilikuwa mwenye nguu lakini kuzaa. Pewe njio njio. Wakatiko wajani umu. Emakuwa puonye. Njutu kifundisa. Mama wa moruma mama umakano. Mama wetu bali mama wako kutoka kando. Kumene wa majali mwacho kwa mama wetu wanao tutembelea. Muti mkamu Geoffrey Mo wacho no gala wango chora. Akasema ogalo nimechoma bwanangu. Mo chikiri tu dako ni huyo nade. Huyu mwanamke anaongea mbele. Kuna no nyuma dela na parga buru tanyolo ni chora nyati yake. Nipelekeo doa. O krom ni boku mano nyuma mago. Sijarudisha yale ni. Kipunye to paro nao eno. Hata mimi mbo mnisto nimefikiria. Adoko rangaka mano ogolo dia ngapare na buru chien. Nimerejesa mlangi leo toa mwe 18 nyuma. Wana kijoma kufanya wao chwani. Kunaye wala ambaye biba ya mazao imewakosa. Wame nubasi nyatine kadu ugi bitoka. Anaona riki ya mtoto wake akirejea. Neno ndo mimi na diabu ta diabu nini? Yeah, na ita diabu diabu yuko kama. Neno mimi utino tino tunivi. Anaita mama utino tino yuko kama. Kodenu besi utino tunichi kaka kudono remo. Akiona pari kazo chino kunaye vile kuna namba ngwe mimi baba na maine ochujie dongo
imewadunga ikale nyakundi gikue umepitia usana wako ndika tendo gisunga meenda kwenye ndoa kiwa na malizi kinduro machia kwenye hichi hata mwaka moja inyuala maoko yanyi umezaa bila kutusiwa tere sikunde mabecho umepeleka shule korebu na lalao jamu ya bomba inawafata kumige simba keno sewa dikachua timiari wameleka korebu gengunegi na damu inawazuia hata ukiwinja kitini hata usipu nilewa kiwa mdogo kibiru pano wechiraki sewa dikachua na kumina ukienda kwenye kato ukiwinja kaideo hata usipu nilewa kiwa mdogo kibiru kata ukiwinja kisanyuo hata kama unisikika kibiru paro kikarangacho kwamu kwani naone matungi ligangla na mabe haleluya mambo wa yudoka ukiyote hayo tunapata kwa ugumu amen umolo weko kani titeka mwen umolo kunaye nguvu miine teku namba chel nguvu namba moja teku manuel muke oja kayuda nguvu ya manuel jukuu ya yuga teku namba rio diko enu mari nguvu za pili ni zako kimeno teku yesu bitekuni ukiongeza nguvu za yesu na yako seti mungamo umesha teku mungu teku ne malo so teku mwere diko kwa mana hayo mbili inatengeneza magini nyipindo diko ambaye ni watoto wa diko teku mwere diko ni mara rio na nguvu la teku ni ya pili ni mokungu mamaru manuel na ya kwanza ya manuwe. Loso teko marangwene. Dina tengeneza maine. Magini nyikuwa ngato. Mbaye ni mjukuwa mbuki. Mkangini umundi nikiki nato. Siji umundi utafika na mnagawa. Iteku ugi yese korpa. Mbuzaku na yesu. Kiloku ngeine na mlingi. Ukiangalia mlingi. Kuni manuwe leo na ginangatia. Manuwe unipata na ngumoja. Nidonje ya gifupa. Na ulingia kwangu na ngumoja. Makara medu mateki ni manite. Kwa kukua na mbuu wendi likuwa na mbuki. Kawa ni urikuli. Ukiungana nawe. Asema ni darama ni oto onge makezi. Nimetafuta mahali ya kukua na asema ni uchimu makezi. Darama ni chimu. Nimetafuta chakula ni kamili. Teko wakuni manuwe. Kuku zangu na pamoja. Asela ugosomu makezi. Nimefuata nawe masomu. Toka kiyo teko marade. Nikiangawea mbuu za kutu. Teto rena. Ina ya ribikia. Wakuuka kaduwaro. Situki jizi na mbuka. Namada ukulu reni yonge. Yule ya takuna inamia. Mbuka ukune manuwe. Ene makaji udhielia. Yeni watu wakienda matangani. Ujikuongo ngie. Watu wanaiangalia. Nataka mka urology program. Kila mmoja akiangalia urology. Manyo teko mara deko. Unatafuta hiyo nguvu la tatu. Hey. Kinde begeria kwa deko. Excuse me. Tido kuchake ni Jeremia wa USA. Hawasemi Jeremia wa USA. Si kamar mar Canada. Sikawa kama tinde program bigicha kipando tekono hata hiyo kwenye program anaibidi na huo ndio free anyone sika ni uno galo ni uno keo anasema kidogo kuna kimabru chichi kila mbachi ta title onge urology hakuna toka kali ya chalo na vile matanga hivi kaki chiemo ile watu wanapoa sanduku moyo kibwa sanduku pia gete mchu magari ambayo kwani tiubu nyinyi manyo sasa ndio teko mara deck ni ugone giwa gobi ile nguvu za tatu ni leo na wasiana kusosome mke ama masomo dilelete kende wangu ngata pauni mtu hapa eh timbani malo na manuel ni mkono kwa yesu ini ben mangi makomu ligangalani utakuwa mzima kupitia lisala zako kido lot pia kipata uongozi haraka tigolo mutie lodi utoe shingo kwenye mzigo kideko mokido lot ukichelewa bila kupata kisikika ini mesomba utazidi kuwa mtumizi au atakoka luoro naongea bila uoga watoto wote wachamo ligangalao sisi wote tunakula sila zetu na mwana wetu watch pia na yule ambaye atapata ushindi kama naiga nikapo kurumo hata kama mmoja kabla jaisha yalogoro mutendo de madala manote yaweza kutoa shingo katika bomu malio leo tukutaamini kitungu kiwaro ikikushinda haujui kutembea watu tie wiki kwa kigoro lodge utatoka na nywele nyeupe kabla hujakoma mimi pindi leo tujoma na homa kongi watoto wako katika mkono leo washika Yakobo nokulore de beyo. Yakobo alinamisha mara 7. Nuro no make. Alikuwa na uoga. Mpogo nyetindo mukade. Waka kagawanya watoto ni waketi ngoko mwele wetu japidi. Wacha niweke cha kwanza kwa mtoto wa mlinzi. Aketi machele wetu zako machele. Cha pili kwa mtoto wa mwanamke mwingine. Aketi machele wetu zako mara deka. Nyingine pia kwa mtoto wa mwanamke wa tatu. Nwe ni nyalo mera. Haya vita yaweza nichosha. Minga manomi siri. Yule aliyepewa siri. Akiani soma na pradega reo matinda paraga chele. Soma 32 mstari wa 11. Tuluwo toto yuak. Shujara tembea na nalia. Nikijibiki manomi ye. Yale alipewa. Oninuka Esau usema kope. Anaona kama Esau amesika zote. Timbani na Manuel. Inua mkono kwa Yesu. Kata imabor. Ana kama yuko mbali. Onegiwinda. Nafaa unielewe. Soma ne baba. Soma. Ndenga ria paka sia. Wara asai elwepe mera. Elwepe Esau. Manonga maiwa. Huyo ni mtu analia. Bino watu ndio hivyo.
Aliambiwa aje alie. Huyu wako. Analia nini? Unakuru wete ni kinore. Na walisana ndugu zako. Huyu wako nenga. Anamlilia nani? Ni juti maneti yule. Na wale walio kwa mtu. Akiba huyo king'ato. Niko mtu na amelewa. Warasai! Niyo pole na kusii. Elwete sawu. Mkononi mwa Esau. Nafunyo ni uona na uona. Niligundua babangu alindanganya. Magi manaumia. Yale yaliyonipa. Locha kumio Esau. Akampa Esau. Wara haratego. Niokoe mwenye nguvu. Asa ni wale nela mwenye walonge. Nimezaa boma mbaya kuna mazao. Warara mwenye kikilau nyithinda. Niokoe katika ili damu yasifuate mtoto. Kama mudaka madaka no tameji. Wala mbaya si watu kuina. Wengi natelwe nyoloyo. Hata mwenye nguvu pia wamesema. Ni rangao ngitamo ridhika tena. Wakumwona mwenye wamesindwa kwa. Kata chiwo ya nerangano. Hata kama mimi ni mbiti kwa. Acha low excess madiga. Mimi ni kama excess kwenye. Nangano kumorko na. Hiyo mwana wana furaha. Wananya sai. Ela mwenye wale. Ela mwapuje kitendo. Erebu matari wala sai kusi ini uwe unade wewe unaongea namna gani ini uwe unade wewe unaongea namna gani kwa sababu niko waya rutonge kuna mwenengo warwa kama ukifikiria tukihubiri kuna mali tunataka wajika Ongwanira ngere. Si tukona maboma. Ongwanyuol kaka unyuol. Si tumezaa jinsi mwezaa. Kwa dumu wako lukumu wako tu wanyependwa. Zile mimba ambayo tunatoa inadunga watoto wetu. Kuna mwana Samuel kolo kumeli. Ila mesa mwezi kwa kwa Eli. Ka Eli ndiga proche kwa Gaboro. Kama yale ni wa miaka 98. Ya dumu na sembo muma igni prebiche kadu. Mzee aliyetembea na Biblia miaka Mwanyuolo nyetende ario. Akizawa tutu wake wawili. Maufni kifinias. Ambaye ni ofni ya finias. Remuna ula imanyo filo yonye chode. Jamu ili mfuata paka watoto wa kifu. Kwa chode kanesa. Zerati. Tukanya saye uugi Samuel. Na mtoto wa kiongea munga kiongea na Samuel. Samuel na uugi Eli kako dewe. Samuel aliongea na Eli bila kujali. Pini ni kapu gigike lueni. Kabla ujafika vita. Kanya uugi wadu kagimi luki mipodo. Unaweza ungeana mwenzeo kabla ujauta muka. Kapu gigike kudo. Kabla ujafikia miba. Kanya uugi wadu kagima inoku nuchui. Unaweza ungeani kama kwamba haita kudunga. Kenu kapu gigike mkudu wii. Kabla ujafikia chenye na kuaibisha. Kanya bebinjo nene ngata. Sika mtu na leo. Kanya lopiano. Unaweza piyaki. Magi mwana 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 Wewe unajua wenye dhambi. Ni mngejo maoko wale. Wale ambao wajaokoka. Ni chini na unyimbaji wewe. Kwa maana huko wakati wako. Samani Samuel ndio kolokudo kaeli. Wakati Samuel alimaliza kutoa. Malero maber kabisa. Biblia inasema wazi. Ni nuti ugikue. Yeye alifanya kazi kwa. Mtimo bali nyime Israeli. Paka inua mkono mbele. Mkono mirunjo neno kuma. Mwe usudaji. Enda lama na tiro. Ni baba gani nilio? Enda lama na doko pini. Ni baba gani nilio leka? Enda ngati mana mayo. Ni mlango gani nilio? Mwe sana kunyok ne mayo. Israeli akasema huku ni tiwa. Au kutoweka chini. Kwa wewe duongo Yesu kwa ni sende odage watoto wake wakakataa maana uko lowo chikne wale wasiofuata sasa warasai niokoe na kusii elwete sawu katika mkononi mwa Esau kitanduo kwa maana ninaogopa ni Esau no huyu Esau nalolo korena yawesa badilika kapuka duogo chien kabla sijarudi nyuma wale ngodi predega beach wende tusome latina tano Wacha kia reo Waze mstari wa mbili Nija kubo na uwacho nijo ode Kwa nji juto manani kode ni ya Bulu njise che manono maniku ya Wadre uru kero lofu nengu Wea Waha uru malu wadibete Indukanyo na los karmi sangu ninyo sari Ningide ya berio Deyo wacho Nogero karmi sangu kanyo Muluongo kano El Betel. Niketinya sae no kwenjelene kano. Kamano? Kano rengo aywan kowari. Nyasae ungeyo. Mungu anajua. Okoni Esau miko na nawari ni dede. Anamambia uye saa ambao na niambia ni mwoko. Naromu kodikire inge. Mili kutana nawe ukimbilia. Esau maka uye tuna gomo nawari. Esau uye ambao na lazimisha ni. No watu ni mwono kulireni. Walisema. Nani? Na watu ni mwanamke. Walisema na watu ni kufuni.
Mana siko kwa Biblia yangu wa kwanza. Kenye noo chalo gimo bagina. Ndio ni kama ilienda kombo kwa. Akagomo nilo nyonyo nore. Sitaki ile vita ya rudio. Wenye mnaringo kabiru moni wara. Ile vita ndio nilitoroka nikuja. Mabutu kikwe mayudo kunya sana. Ile nikatembea na amani nikapata. Machu mate mone na mapara na sekala. Nikasimama nikatoa shuda nikapata. Dongo nyasae. Kuwa. Dongo. Kukua. Yanene simba wuda. Naiona kwa nyumba la mchana. Yanene odinyara. Naona kwa nyumba la mchana. Yanene kaora. Naona kwa mchana. Katega dugu manyadichia. Nimerudi mara moja. Walikuwa kumawaro chunyu. Wokoma baina kwa moja. Wadudu na waidu waduto. Tulipata sisi. Ikawa ni waro kumara leo. Kunaye wokovu wa mimi. Mamiunga tobele jaloch. Ambaye inafanya mtu. Ere mama na uware. Kwa damu ndio. Mamiunga to chamo. Inafanya mtu na. Dalama na uware. Ngoba ndio. Mamiunga to chunyu. Mtu anapata. Mara tiano kama na tiano na. Kudia kibali. Waro kuna bachiano mara chunyu. Ena raso nga muye ni Yesu ruo. Ameamini Yesu ni mfalme. Kericho kwa dhambi. Waro kuna mareyo. Mukomwa pili. Enu uki jaloch. Ni kukua mwenye ushindi. Eweche manomi ikoyo. Kwa yale yaliyo kumba baribu. Weche manomi ilugo vipeli. Yale yaliyo fanya ukainamia kitu. Weche manomi bedo nga mechayo. Yale yaliyo fanya wakua ula. Ya saa kuna romo kodi Jacobo. Mungu akamwambia nilikutane nawe Jacobo. Chimikona ni iyo miuwa thebo. Natembea mwendo safari ni mbebo. Miuwa kumoki kwanyo nanga. Ulitoka bila kuchukua mabasi. Nikona nikabiru ni ya saa ya mila uwe kwa hiyo. Sema nikawa Mungu nikakupa mabasi. Ni ya moki tingu chiemo. Ulitoka bila beba chakula. Nikona ni muna pidi ya korundara. Nisema nikulisa barabara. Minuru rembala umaji nyola nyifina chela chela. Uliogopa damu ya kwinyo ya kuzaliwa. Nikona nikatelo ni midugu gikwe. Nisema nikikuongoza ukawa. Nataka sema ni mangono. Nimekuwa mwele mimi. Minyola nyetenda parku na dei. Kwa zaa watoto 13. Baadhi ya ngeda alama ndoke. Na mimi najua bomba unataka. Na uli wiyui. Nilikuwa nikidhania umesahau. Niweche mwanao wachi. Kwa yale yaliyosemekana. Ukipara muma. Ukifikiria gani? Midugu yanya sajoka ya kwa. Kwa kiasi mimi mungu ya kwa. Kitimu bali muna wari elwete sawa. Nimekuwa kunikokoa. Bali bali na Yesu. Ni bali mangi makumbi ligangalebo. Utakuwa mzima kupitia sala zako. Mkono mwingine ligangala maru wako wendo. Wengine walipewa sala ya kukaribisha wageni. Ndogo leleweti kama kidongi ajia. Ilitolewa wakabaki watu tu. Mkono mwingine ligangala maru tu eroke God. Wengine walipewa sala ya kuzidi kwa siku ya Roho ya Sache kinikite. Anazidi kutafuta Mungu kati ya chemura pendo zako mtu malonyo makini. Kuna siku niuliza mwanamke umeshikwa na vita. Ni wewe cha deck madua resigo. Kupatie mambo matatu tunaweza kwa noa gode. Kwa mlimani. Makoto nogo ye. Ambaye mbwa ili kuonyesha. Kisegike otomabere. Umefikia nyumba sawa. Kisegike chimu madogo. Umekuwa kwa chakula sawa. Tuwanga mnyaloma nye kidikidi moro. Malu unasatafuta kati ya mbwa. Mkwenye saye ngane nyara ngane. Mungu bimtu. Ne waromo guka julu. Tulikuta nae kajulu. Kwa mwanyo kakado tawanyi genye thende. Hakitafuta vila nasa. Edo kwa kemchigot kata chela. Hata likuwa bimtu wa. Akuta ngome sani. Katika mesa yako. Moki pango ne oche. Hauja panga kwenye. Ni pango ne Manuel. Uliwapangia Manuel. Kono sibla ni hibiru kakechika. Afiki yangu ulikuja nikiwa na njaa. Ringi dugi mwani bedera ngaye. Kuja ukuwe mlangoni. Aido kamesa ni nono. Ikapata kuna mesa kitu kamesa. Mesa tuo. Mesa imekauka. Yochama imachime. Hata wanyachama ni wanakunywa. Yomeri go rao. Yomeri go rao. Yomama de chai. Yomeri wanakunywa chai. Yomesa moku nipudhuwa nga muku wako. Iyo wezi kwa delao yula. Akone kanyi kwame. Hapo umekwamea. Akunta kitangu na pewe. Nitazamia tena. Mani lide mos. Ambe lutembea kwa upo. Kani emiere jomoko. Kama kune maboma kwa wanzi. Kibedu gichin. Ukawa mbali. Iwinju Yesu. Ukasikia Yesu. Dalami nyalo kwano. Boma mbao nasasani. Kuni waresi nangu. Kukulemi
Uliona mna gani? Mabishi giyua. Mkusaidie kwa kilimo. Mimi ni mane loko. Ile mabasi ulio badilika. Mabishi gile ganga la mna ni lui. Mkusaidie kwa silaha na mkononi. Mungu wacho ndio. Biblia inasema. Daudi ndio hiyo hapo gol gile boa. Daudi alilia mlima gile boa. Kodi kodi gile boa. Mlima gile boa. Auyo kodi kawuno kachu. Ninaongea nawe nikisimama. Mimi kodi magroto yake. Umefanya hata kizingo ya wenye nguvu. Kodi wa mwana wageni ndalolo wewe. Yale tuliyotumaina wakati wa vita. Mimi kodi udugo nono. Wewe zimerudi bure. Wale tukakuta ndugo nono. Itakuwa chungu sana kama. Huyu ni kuto sema dala mwana mwa university huko. Kama imepeleka bomba mpaka watu wa. Wewe ni kuto ndugo nikijo class boro lilo. Na imebaki kwa watu wa sekondari 8. Kuto sema mimi morogero permanent. Peleka baloni wajenga permanent. Wewe ni kuto wewe hiyo ni chuodo. Na hiyo inakuja kwa nyumba ya matoro. Kuto mirangemo kia ngeche fanya kitu ngine nafunga ni kuni wewe mami kukutini ukiaune mae papa da komoro nyaroda ukoni gawa paro kuoda nikikumbuka sana ukoni ngine yes ah paro kuoda nimekumbuka sila yangu manimi abel weta ulionipa mkononi nimeni mangi makumu le gangala utakuwa mzima kupitia sala atangana malu weta odok chien kila mmoja mkono wake tarajia nyuma kwa pausu ngama pausiana. Hii ni uwanja wa Maringo, hii ni uwanja wa kuwache prayogo chiko matindo kwa rei. Kwa mstari 29 mstari 20. Ukani lue mandike ne. Hii vita bani yafikia. Kwa mio buche nye goka. Nilifanya ni nayo buche chango denda duto. Ibe nishika mulini kote. Adonga manuanyolo ya adonga majachana. Nimebaki mtu maskini. Enwe urunduwaru na juu ya adomone. Musijafutia wa ubiri. We uru loso na chokro. Musijengenese mkutana. Ama mamu mea tu mchino manye. Nataka mnipatie kitu ya kupasa sauti. Agombo lue ni manaofisa fele. Ninatamani vita bae nilangukia. Ni mnatu unika podi ngima. Jaribu usilazaku kama badu kwa hai. So mene prari mochi kwa prari yo. So mwai 29 mfume 20. Asayi ududungu manyeni. Ayubu wacho na ududungu manyeni. Ayubu wame pasema nimepata uku. Wasike kama napo theo sekalo. Mali nilikuwa nangukia imepita. Konu wasiki ni kama napo theo kalo. Mwamea badui wako mali nilikuwa nangukia imepita. Mane unega sekalo. Mwamea kati nilikuwa mga niuwa imepita. Mwamea ora chimu kaluangene. Nilikuwa nikiagukia kula kama hini. Unajasunga biru chimu kisunga. Wakati ni mimi wa warigo itakula kama hini. Ujuka manuelo limagi duungu manyeni. Manuele ametebelea na uku kabirugike mali yana kufika nitafika kuara uchope abiru chope gidala mali babu yangu alifika nitafika au ndungu manyen malema na hisi ukuu jipya itanitembelea kama nyalo ndichange ya segoni ulwe mali na zaka mkono ni mali kama nyalo nuru asacha kwa hilo chini yala nimepata ujasiri kijana usiyo basi hiyo unesu vulo yala nyakeni ni fuka bali kulokwa kusema konge ameshika kijana nyongo basage vitu vyako nimeichukua hivi kulingulu kada huyo gibuti taki niongee na yale mabisi kada huyo ngetonye tena taki niongee na kiu cha watoto au hiyo kanyalo nyasaye na hizi kuna uwezo wa Mungu takojoka Yakobo nguvu la wana wa Yakobo kila manomi ya chamo pindi kila nilichofanya ni yala ulimwengu Yakobo na umo na kisoni mwenye nguvu alieni top four sitodogo limoema amerudi akatembelea hema kanyalo piano ndedala no unaweza jengi kwa hiyo bomba koni otopoka gero sema sijajenga nyumba chino seduo lakini jasini merejea kile nimepoka kuonyo watoto sijawafundisha kanyalo vija teko seli mwenye nguvu ametembelea hilo limo kambi kero mimi nimetembelea kambi asairo duo manyie kama kutilia mafuta sifa imeenda kimi nyoka viudogo utaishi kama imerudi kuna vinyoka viudogo naona kama imerudi kane lwenye ubiro makore ndo mokilamu kama kulikuwa na vita unalala bila muongo chini mwa chivi une mdoge pauli roho baina kwa Musa yareje chini mwa nechi odogo Mwangu ni kwenye ya Musa Tamu na lwenye kapuka gike Mwishendia vita kabisa ya kapuka Mwono miya donye lwenye kapuka nena Leo unafanya lwenye vita kabisa ya Mwungu kapuka pao ni ugoni mwiti Mwanya tumekua Kumesa nyudo mnono Kama mesa imebaki bure Ni chimo dogi wimesa duto Seme chakula ya rire kwenye mesa Sane nauri chakundi magirita Masani ya ningoje Leo kanukudhi makano sane kabati Sikuwa mwilula na mwaka sani kini kini kudhi ya mwungu Nikuwa ta chakula usiku Kwa simo na ulu arielu Na imengukia tajil goleleweta wadiwa amenipigania ikanitoa mkono asom hiyo dedwa huwa cho kenda tu mamako kendo atu mara mamako geleweta onyen ibe limani atungi wewe jaribu sina zako limani atungi jaribu sina limani atungi jaribu atum Daudi na ole sina ya Daudi alijaribu akuni nego golia uliua golia toka wiki siku kutupa kalimi pao kidogo nikijaribu waje wetu ndio kapode ngema
Bado yuvai. Ichaki nego na dubu. Umenulia dubu. Ile unatonge kasaundo. Ulimzuia mkuku kwa saundo. Matonge adeko kwa chwaya. Paka mikitatu waziki. Matunga polo be. Bado inaezi la sawa. Ile nga matungi odu wanyore. Yu nani ambaye sinu. Kwa nitu manala odu wanyatunga. Umayukiti menichapua. Uwe nima yoro odu wanyatunga. Vita nana kutu. Adonga manyapka unu osiku wana selo yoloya. Inibaki mkahifu. Inibini mangi makum ligangelen. Utakuwa na uzima. Mane pauni. Mko wanjani. Ema ngatu kuru duarigine. Ndiyo muda tafuta kitu chake. Ibiru pimu lira tila. Utajilinganisa kwenye ratu. Ayu know what pradega chiel. Ayu bole sema kwa 30. Matina uchiel. Mustari wa sita. Ukuni kapuku wa doke nwenye Manuel. Kabla tujarudi vitani. Kel kilo mwana hivi. Leta kilo ni pangu. Abia chichi na dongu mayoti. Nina izishi kama ni mipati. Awi yu kaje dungu na beko wacho. Zia beka lisema. Ninyo lokalo kamunu bikuni ya saibe hacha kabedu mangima. Unaweza pitia mahali useme je. Ayu nuku ni kunema sekale. Mahali ni meyapitia. Abia chichi. Je mimi pia na stuka. Je na usewendo. Kunayo sehemu mani wacho. Weni mera. Kapu kiduo kapa. Kabla uja nilejesa uwanjani. Hel kila hivi. Leta kilo ni pande. Hel kilo. Leta kilo ni pande. Muna nyoni. Hilo ni kanyagi. Ipima kabe ya roko. Ulilinganisha kama ni. Imani kareko rutini marichumia. Hili nitafude rekodi ya. Hel ratini manuelu. Ratini manuelu. Diwa ngode wangu na mina. Mane pauni. Matika uwanja huu. Ini beri mangi makumu ligangila ni. Utakwena uzima kupitia sila zaku. Ini beri mangi makumu ligangila. Utakuwa mzima kupitia sila zako. Achua muweche mwako matino wabiro. Unalo jambo naongeza tunakuja. Wanengu wanaoge chakra waka. Wacha tusome kitabu cha Mwanzo. Giareo giuromo. Watu hawa wawili wamekutana. Girade pa. Wamekutana uwanjani. Achelu uundo wadigi. Moja anadanganya mwenzake. Pradega deka palgareo. 33. Ustama kukunya mbili. Giromo. Wamekutana. Some people are not. You don't know what? You couldn't hear. We are not good. What is it? You make a one who are here. Kile ambayo umekutana naye njiani. Kimuna mungutu ni oku chako kode. Kile ambacho nataka mutembee naye muku anza naye. Chiki mwenye udie koronda. Kuna kitu ambayo imekupata kati ya barabara. Mwane oki yako pini. Auku toka nao chini. Jakobo unaoringo kocha umokone. Jakobo alikimbia kienda huku. Esau unaoringo kocha umokone. Esau alikimbia kienda huku. Uotura bora. Mwendo ni mbali. Gikmane jiwa wepenye negidu wakikwanya. Kile ambacho watu waliwacha wakamdu wakachukua. Yomane eti anudu wakotiana nege. Wale walio diaki wanadiakiwa. Yomokose barobatutige. Kuna wala ambayo wempastua kando ya nyumba. Magi ike nye tendegi kawani. Mpaka wakazika watoto kama sisi. Kama umanielu wetuwa. Kama tunaya gana mkono. Mwadu umakaki chungi chaki tia nonge. Hata tumibaki vile unasabia kuna. Kuna wacho nyonge matoka polite. Ikasema kuna yuta atakupa kambu. Teko nyora motoka polite. Ndime nishinda kama kambu. Ani wacho ni mamoko nango. Nitaeleza wengine mnagani. Na ongea na mtu wanjani. Magi mwona okwero lokacha. Kili alijo kataza nga mwaini. Ulawe moyude. Ime mkimbize kampata. Kuruma na kolo kangato. Hila miba liye tuwa kwa mtu. Ochuwa yone no kuchuwa nyathini. Ime mdunga mkono ni mtu. Ochuwa dala ni ochuwa chore. Ime dunga buwane, ime dunga kwa. Ochukundi ochuwa jambe. Ime dunga wata mayana. Kuruma niwilu wango baka mwono. Niwilu wata tuonge. Gimono ni tiba dhigo mwane oka ago pisi. Kuna kili lenda nao siku. Gimokelo nyau mkelo ulu. Mbaye imeleta unyenyekevu. Kimokelo parwo kwenye sai. Imeleta mawazo. Wanyaka gijika uwono. Tuko na watu leo. Ajao watu kawu unie umono. Wani kisema hivyo mwono. Jomanyo yalo wito. Waubiri wa mwono. Ngei mwono jomaricho wito kawu. Watu wenga mbaye sikushina wale dhabi mapita. Jomula. Wale wamepotea. Nikito yumo majuru mge konda. Kwa sababu ya mcheza mbaye watu wamekutana. Angera majuru mge koryo. Yelo watu kongea tu. Mila majuru mge koryo. Mcheza mbaye watu wamekutana nae. Nye jo moko la. Imefanya wengine wamepotea. Mbutu na ndewea. Mwambie kile ambacho. Fuo kwa diko jitani kinya sahi. Chika kili mbunikura. Hey, okidonge nye tenda. Nizubaki wa kitu wala. Abiru wacho ni jindangu katieko. Nitaeleza watu mbaye nikimbisa. Okidonge kodu kota. Mbaki wa kitu wala. Diru kadoku kodi. Maskini sigi nyawe. Niselo rogaramba na asigike ya michiwe chokoro. Mbenirejesa chini. Ilo rogaramba kuna nyaka lufu chalo na sigana. Kati punyo titamedo penyangi ncha ncha. Kitabiu kaka beti nani nono. Adungo gima nokuchamu benoka we. Mbaki kila chakupu. Kaka nuko ni yuka jiaka. Sitebei nawe tukitu. Lwe niola. Bita ume ni chosa. Som. Soma. Chilo anatele njimi. Yara jimotelo ni melo waka wano. Kitu gani kine kuongosa unaofuata. Amina. Amina. Ni mano Esau. Uya ni Esau. Ni wano telo ni ngama ni unengo kulu rene. Anataka ongosa yu na saila inambia. Dala moro matelo ni. Boma mbae na kuongoza. Nalama na ukwichu daleni. Boma walio sanya kwako. Nalama ni kiba ya ramitu na mikini sikuru. Boma ulio enda kusanya pesa wakipeleka. Boma kusel. Wakutu mbili kitika poka yuda.
Obati kazi kama sijapata. Amen. Amen. Mwanja kama wiki fundishwa. Ntiki moroma na hako wiki kinyasayo. Kuna kitu nikuwa na naweza watumishwa mungu kule. Dedi ungeyo watuma watono. Analewa hilo jambo na sema. Ndalo marlaru nodala waene mane ntie. Wakati wa manganganyo la shamba ya likuwepo. Uyenoli maumoro. Na imani ni mtembelea. Madhira ngee ima nodo mkodo waka gilwen. Nikaenda kwa mwango ya liu bakia na vitu. Kase tiyo ni yasa ima ndongo. Kama nimemtumikia mungu kamili. Atono yasayo. Nikamambia mungu. Kageli. Haya mwango. Chunga chunga nyaka chinga ni makuni kwa hivani chenu kigebe. Zisimame tu mpaka mimi ni nitasema uzifumbwe na ziende. Mano kata mato sigi kudigiri. Hata kama mtu amefikia saa. Kanye machunge kwa. Hapu ndi imesimame. Nyaka kawa. Lasima nipite. Nyaka bigi hote njime. Lasima niwe mfano mbele yao. Kwa uno nye pacha upa ni mwono. Leo nilikumbuka mtu ya mwono. Kijana moro mano okuwa nga nae nyol. Kijana fulani alio itangumia. Mane wale gele lwe ni. Mbetu likuwa nae vitani. Kare nyasai na uminyo wache nate. Ube mungu alisikia na mwono. Kwa uno kani kitako manyo kilo kinyatima ja igade. Hii ndio yako mwono mwono kani kujia mtoto wa mekati. Mwono kani madunje gapira lo gare. Mwono mtoto wangu kuu ni mwako wa shirina. Kwa nyasai donkuru saoro. Mungu si sai mefika. Inya lodo kwenye dalacha mwono chaki. Inaweza enza kungwili. Inya luchungu jomati ya noni. Ini sembuh gerak begini dah.
Kinego remb ji mimodho. We ukiua jamu na watu kanga. Kinyeo prado. Wewe ni wa prado. Ukasema kaki sema. Mimi sipeleki mimi napeleka. Ni sema ugichodi. Wewe unapeleka usherehe. Mimi loko ndio kidhako maji duo. Ndio umefanya wewe si unapeleka. Ukasema kaki sema. Sipeleki mimi napeleka. Anasema boss. Mimi napeleka pole. Ni tena yule piwala. Hey. Toka yule piwala. Maana ngombe pia. Romba yule piwala. Hata kondoo nimepeleka. Kasema ginerima. Sipeleka. Oda urugo. Kasema ugisibu. Nikipeleka na oda urugo. Kawilo yeye nikamwambia oda urugo. Kori nyeki. Hiyo kasema kaki sema. Anasema chonga. Haleluya. Alani sembo mosi. Ili baba inapelekwa pole. Sigoti sembe mosi. Bitu asigoti ni peleka pole. Ikaka higo sembe. Kila mwaka anaipeleka. Amina. Amina. Samoro igache ni sawa deko kapotie. Ngine mka moja Mungu amechelewa bila kuwa. Ni sembo nango. Wewe una sukuma namna gani? Sembo kanye. Una sukuma wapi? Sembo kanye. Wewe una sukuma wapi? Unyoma sembo kimesa maro wako jo nabi. Naye wale wanasukuma na mesa na kukaribisha wale. Maana kara maro sembo. Hapo ni mali pake pa kusukuma. Ana kama ni mwenye rolo. Mama wetu mtu wa lo. Kidika nyake yude to jikoni. Ukiona pela sembo upate kwenye jikoni. Yake ndalo masamo kuru kwenye duendo kwa. Kuna wakati sasa aweze kwenda. Tokeno ni masembo. Hii hapa ndio unapeleka naye. Mapunjo kwenye tena. Unafundisha naye watu. Tokeno ni nyasaye. Katika hapa karibu na. Ema yudo kwa dalala. Ndio nimepata naye bomalamu. Tokeno ni hapa karibu na meko. Ema kana ajali yuda korundara. Ndio ajali ilipolipa. Mtoto anyikoda. Akanyepusha. Anasembo mos. Mimi naipeleka kwa. Kapu wanga huko chue. Kama machozi ya kwa. Ungi mamako. Hakuna kile na shika. Koka hizo go. Sija panda mlima. Ungi madongo. Koka ya urangaya. Ungi madongo. Anyuata. Oka sembo kaka usembo. Masembo kine unani. Yale napeleka umekataa. Masembo kine ukuye. Haya kukubali. Asembo malau nyaka mosei mwone koryo. Nimefukuza paka wala umezeka. Wachaka mwingo mwodo kisiku. Paka wamerejea suleni. Okuwa juwa ngoku wawe. Hatu wachi kama. Kata giranu. Kama wamekubali. Hato mwode lweti. Kata mimetoka mkono. Riebani mwone gambo. Riebani mwone gambo sana. Kwa nitu uginya kuwa mama. Asembo. Nimefukuza. Nijoma sembi mayo sembi mate. Wale wanekubali. Kini magigoli yedangaya. Hatu kiamiru pi. Nimefukuza Jakoba mekatesa mwenzi. Nasefu nyuluenyi. Nimekundua siri zako. Ikonomi ya mduwaro. Ya mduwaro. Ikina emea dengi malo. Ndiwe medukia. Ndagi ndio kikundu nina. Umekata unayuli. Ndagi ndio kibona chongi. Mekata uweza pinga gote. Ndagi ndio kiwena mayo. Mekata uwezi nisabu. Numado ugne. Hallelujah. Umerunye lukiti kisemo. Anaweza kupeweka na kusukuma. Mungu ya degree. Mpaka toe mwenye shaka. Manyaka ni agiti mfomfoe tatu tamu. Kipurine nuka ya digri. Unamuona tu. Yula nikuwa nafanya kutuwa kutuwa cha upili. Bado ni wa digri. Ono aroma duwa gedi. Anamshukisha paka yuli kuwa di. Mineko tamora. Bado mwona mekatao. Paune. Mwanja huu. Inyakuna alocha kusembegi certificate. Unaweza kuisukuma na certificate. Kwa niwembesu na uyurigiga nwe. Marika zangu wapate na miaka hini. Kwa rumaimeda higa. Kwa umeniongoza mwaka. Kimanyo nengalogi higa nwe. Kila mbato ni sinde na miaka hini. Kwa siko uduwa kuketakadi ngea. Maadui wa menedesa nyumba. Higa nukala bore kayodo. Mapite na hindi unipato. Higa deke certificate. Miaka tatu kwa chepi. Higa rie diploma. Miaka mbili diploma. Adeke degree. Tatu degree. Kwa nikanulua rukoda wabore. Kutangere na hilo kipiwa. Kwa mana kwa mwana. Kwa mwana sembu mire. Kwa mwana kapa. Manewe giuseon. Ambaye walichoka. Wada sembu range. Ina sikume belamu. Mawegi usewe. Ambaye wenza wa metoka. Kwa mwana nyetendo. Kwa jafuta wa toka. Kwa sembu wa nerudyo nyuwa lagi. Ambaye wa metoka. Kwa mwana. Ambaye naongea. Hei kama anya lodoke lwete. Yula ni watajia mkono. Kwa mwana tego. Mweje mungu. Kapuk dalane. Kabla hii bomba. Akulo nane. Ni inambie. Doende mkulo rena. Kwa nika sembo kata matekini chero. Hata nikisukuma na nguvu mara moja.
Awinyo kaja nyuno beka wacho. Mzee mwana beka alisema. Mama mwana mwana dendo mwana pako. Kuna mama ambaye mtu wa sifa. Ununuru ya saye mwe. Aliye mcha Mungu aliye mdua. Kide mwana wa sigunu uri wenyime. Wakati madiwa likuja mbele yake. Kwa ngeise mungi mani marazi. Kama napeleka maisha yako vibaya. Kwa kichaluba kumuti. Uibaki umekuwa kama mwanamke amezeeka. Kwa watu tindo kama. Na watu bado ni wadogo hivi. Kusama dhaku nonolo kongimane. Wakati alibadilisha maisha yake. Mwana sembu kaka mwana wete nesembu. Hila peleka vila wanangoro katika mgodoni kokene muwiro wakakawa anapaka chodoke wiye mosuko akarudi akatengeneza nyumba akalo ngimo neiye akatoa maisha yake kwenye mosuko akakuta desemo mare alipeleka bila wasema ngane kutika rio hakumaliza bia kapu chamo pamba ya dogo ya kula pamba mdomo na bila wasema mate oh tunapeleka kwa yule mtu chamo nyenye wala wa ni kula watu wenyewe ni mtu chamo uone wa baba ni kula watu kuna mtu wadonge nyitini kiye baki baya tena wanakuwa sembo go yuma ni tunapeleka na mtu kuna ndio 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 mosaha wana simu ni wewe hiki bako What do I say, Bobby Sibu? What do you mean by the market? What do you mean by the money? What do you mean by the money? What do you mean by the money? Hallelujah! Monikani, you look great, man. Amen. Amen. Umoja mwa mungu usini chopu bimara paga re. Molo muto alanda tunanyesa kutambua. Yule kapo ningi ma. Kupata mbali sima. Amen. Amen. Na molo usini chopu bimara paga re. Aliyo kutengeneza mtano mwezi wa kumi na mbili. Yule kapo kuiri niti. Apata upaka ungalipo. Wakongelewa njia bende kale asani. Alipita utapita. Wakongelewa njia bado bimara bichi. Alipita vya mwezi wa tano. Wakongelewa kechi mara bimara uchi. Alipita mwezi wa sita. Wakongelewa njia mara od. Alipita vya nyumbani. Kaki ndo mimi nuri giuiri. Yule utapita na upaka. Niye kuri pini kada kumana gani? Tabuka kama mama jena mwana. Tiye ni nukibati ya tito ni nukumi. Nukubali kulana chani. Kakaji yalu chunga wiro gore pini. Najua bila nesimama bupako kambuka. Michaki yune kapono mwa maru wiri nukumi. Macha gali na mafuta wupako. Okuwa sembu kakaji sembu. Atusidikizi kama watu. Bako moro sembu mate. Mwanamke mugeo nasidikiza kwa mwana. Ekidacha ya kornyero. Kati ya darau na kicheka. Edala manodongi chini ya lukini. Mani alivati mfarija mwake. Manja manawasi ngukii iko chore. Alisema kia kimika. Nini tiyo mera gi wabiru puwe. Awa tuto kia tuanimisha. Mungi gimano chani kikawaiti. Kuna tuto afadesha tukiwa. Yango naodhi mwono kongiri. Awa tuwa ligauza mgongo. Pakalo tupe nyo mwuru puwe yugango. Akimpita nasema na somesha. Mungi national school. Wanaina chuo cha kitaifa. Mungi watu nchere desi kulionge pesa. Heki do gimano yu kenja huu. Mepati na manuweli. Kuna tegowe wa sembu kuni bo. Akaegemeza kichwa kwa jiwe. Mbona nendo kama bera? Akasema ni malala mazuri. Apo
bore nyimi Jehova. Nimekaa mbele za Jehova. Wabora kama mbele. Nimekaa mali pazuri. Wale Paul lepo. Katika uwanja wa kukimbisha. Kama najini mara mbili. Tafuta chako cha vita. Mimi bora niweka kwa nyako. Uliacha vita kio msana. Seri takoda nyasa. Umenilinda nayo. Seka lokoda ja. Penya nami ajali. Seka lokoda jodi. Nimepita nami ushekani. Seka lokoda kenji. Nimepita nami njaa. Seka lokoda ho. Nimepita nami mauti. Kata lo imenye nyima ni ruo. Kita pia mbele yangu bwana. Hebu dia makale. Machimu pokodoke one. Akale. Nitakula. Kukumane. Hata kama ni mume wangu, asechae. Nimemdharau. Ana uwito wa ada. Hata kama ni mume wangu.
kuingia. Tuko na Amina. Tuko na Daudi Manueli. Alienda Betania. Akamlaki Maria kuna Marita. Kama uzao cha Kristo. Alienda Manoa. Achie ni Manoa kale ya. Kama mgala pita matatu. Hakuwa na gharama kwa. Rushia Yesu Bwana. Ah!